Muradi wa mianzi. Muradi wa mianzi yaliyoanza nani? Mradi wa mianzi yaliyoanza nani? Sabiti lipangia pamoja na wenzake. Mungu akujalia maji tunakunywa. Habari siku nyingi. Salama salama. Habari hapa. Ah, heri bwana. Habari jambo jambo. Akwema tu. Ati jambo tu bwana. Ndio. Je, mama halia ni mama? Jambo. Wapi unatoka? Salama tu. Wapi unatoka bwana? Mimi natoka Morogoro bwana. Oho. Fanya nini huko Morogoro? Niko na kuonyesha leo wafanya kazi bwana. Ah, Morogoro mbona mbali sana na Iringa? Eh bwana, niko na kuonyesha sikukuu ya wafanya kazi bwana. Oh. Mambo yako mazuri kabisa, kulikuwa maandamano. Gwaride. Unayokwaya. Halaiki. Na rais pia yuhutubia. Mambo yalikuwa bam bam rafiki yangu. Kwa mjumbe ni? Haa, shida hiyo nipeleka Morogoro. Mimi ni kuenda shuhudia bosi wangu Lipangile akitunukia zawadi kwa ajili ya mabomba ya mianzi pamoja na matenki ya maji vijijini. Na aliye mkabizi zawadi hiyo ni rais mwenyewe wa nchi. Kama chama kilivyoiagiza serikali, kutokana na utaalamu wake kwa kugundua matumizi ya mabomba ya miti ya mianzi kwa ajili ya kupeleka maji vijijini badala ya mabomba ya chuma au plastiki. Pia ndugu Lipangile atajengewa nyumba yenye thamani ya shilingi 300,000. Sivi bwana, kazi yenu mliendelea vizuri? Ah, tulifaulu vizuri sana. Tena sana. Lakuwa tulipata matatizo, matatizo yao tulitatua mara moja. Tuliona hakuna shida yote. Aha. Lakini lao kuwa tu kazi hiyo tuliifanya kwa muda huo, kazi ya nyuma ilikuwa ni nzito kabisa kushinda hata hii.
Wewe kijana umekuja kukaa hapa hata uweze kutusalimu? Sasa unataka nini? Unataka shikamo? Ndio. Unachodai ni shikamo tu. Ndio, kunisalimia lazima. Bas, utapata shikamo yako. Shikamo mzee wangu, mwana wangu, na wewe mzee shikamo sana, na wewe mama shikamo, na wewe shikamo. Marhaba, marhaba, marhaba. Asante sana, asante, asante, asante sana. Ndio sawa hiyo. Sawa hiyo. Ndio heshima hiyo. Ndio ndio heshima. Umefurahi sasa, eh? Vipi bwana Omari? Hebu tuende na maneno yetu. Ndio bwana. Mradi huu ulianza miaka 9 iliyopita. Toka hapo ilikuwa haupo. Lipangile alikuwa ni mhandisi wa maji mkoani. Na mimi nikiwa msaidizi wake. Shughuli zetu ilikuwa ni kuwapa wana vijiji maji. Habari gani? Salama. Habari ya kijijini? Kijijini matatizo kuhusu bomba ya maji haifanyi kazi. Ah, habari gani? Ah, habari ni mbaya. Aha. Kwa sababu mashine huyu bwana anasema kila siku yeye atatengeneza, mtakuja kutengeneza. Toka lini? Ah, kuna karibu ya miaka miwili sijui. Oho. Ndio ndio. Matatizo nini makubwa? Mafuta pamoja na spare part haipatikani. Aha. Hamna maji kabisa. Hamna. Mungu huyu bwana Mungu anatakiwa kama mimi anataka kuni poti huyu bwana ndauri ananyanya tulieni kwanza tulieni wananchi wataalamu wamekusafika hapa kwa hiyo hatuendi hivyo wataalamu wetu wamekusafika hapa kwa hiyo tutawaomba kwa utaratibu watatumia njia zozote alafu labda watatusaidia tulieni sana sawa ndio tutatuleta ndio hivyo basi matatizo haya ndugu chairman si mapya ndio napenda wewe ufahamu vizuri na nafikiri mimi nikueleze kweli ndio kwa sababu unaweza kusaidia kutuliza watu ndio ndio matatizo makubwa yamekushajionyesha na kwamba fedha katika serikali za kigeni ni haba. Na mafuta na spare parts zinatoka Ulaya. Ndio inaendesha maji katika kijiji chako. Hampati maji mtambo umesimama. Ndio. Shauri ya vitu hivi. Sawa. Sasa sisi na serikali tunashughulikia shauri hili kwa watu wote, sio kwa kijiji chako tu. Ndio. Tunatumaini tutapata jawabu. Sawa ndugu. Hizo fedha mnazikumia bure tu. Alafu mnatudanganya mzima. Sawa, mimi naona huyu mama anazungumzia. Kwa nini watoto wetu tukienda kule wanatumbukia kwenye maji tukinama na mama? Na mabwana zetu wanatufukuza sababu tunachota maji mbali mno. Na tena isitoshe tunagombana na mtu kila siku. Tumepea wengine wanatufukuza kwa mabwana hao sasa hivi wako kwa mabalozi huko kwa ajili ya kuchota maji. Tunaenda kuangia asubuhi saa 12 tukirudi saa 10 anakuambia ulikuwa wapi? Si ulikuwa kwenye uhuni huko? Tunapigwa na vitoto mgongoni. Sasa hivi hata mkitaka kutucheki huku kichwani, nywele zimetoka ajili ya kujitwisha maji tunatoka mbali. Usirudi hata nyumbani, usirudi hata nyumbani leo. Manake jana nilala na njaa. Tunapata tabu sababu ya maji hatupati. Hakuna maji. Sawa, wakati wa kulalamika ni huu. Ni wakati wanawake mnawazimu nini picha kwa nini mlaleta fujo unataka niua unataka kuleta hatari katika barabara unataka kuniua walevi ni mlevi mwenyewe hasa wewe mtu wa kwanza mlevi hapana ruhusa mimi sijalewa yenyewe gari jamani angalia gari ya idara maji huyu mkubwa wa idara maji naye anataka kutuharibia mimi sikuwekwa kazi kwa kazi ya kukaa na barabarani na watu walevi kuangalia barabarani sasa mbona gari zimeandikwa idara ya maji na nyewe watu wakubwa wa maji
Kutuletea maji mnaona nini? Tatuletea lini maji? Kwa nini hakuna maji kijijini? Hakuna kabisa. Hakuna visima? Hakuna kabisa. Hakuna mabwawa? Hakuna. Mzee, bwana Lipangile kutoka Mkwani anaomba kukuona. Mwambie apite. Karibu mzee Lipangile. Karibu ndugu Lipangile. Asante mzee. Habari ya hapa? Salama tu. Habari za Mkwani? Matatizo makubwa sana huko. Hakuna maji katika vijiji. Karibu watu watupige. Ndugu Lipangile, mkoa wako una matatizo gani? Hakuna mabomba. Hakuna spare parts za mashine na fedha za miradi ni ndogo katika budget. Hii ndio inasababisha kutokamilisha miradi kikamilifu na kuweza kutoa huduma kwa watu. Na kama tatizo hili halikurekebishwa upesi, matokeo yake yatakuwa mabaya sana katika nchi kila mahali. Wizara yetu imekwishashughulikia matatizo ya mkoa wako. Kwanza, bajeti yenu ya mwaka huu itaongezwa. Na pili, wizara yetu imetafuta wafadhili na mabomba. Vifaa hivi vyote viko njiani vinakuja. Kwa hiyo ningekushauri ndugu Lipangile urudi mkoani kwako, ungoje. Vifaa vikifika tutawafahamisha. Mzee, mimi naona tutasubiri mpaka lini? Hatuwezi kusubiri. Wakati umefika sasa wa kuweza kutafuta mbinu nyingine. Sitofikiria, sitongoja kitu chochote kingine. Nafikiria kuanza mbinu zingine. Hapo ndio hapo kabovu. Hiyo kasoro yake kwangu ni sehemu hizi kama hii hapa. Kwa hiyo ni huu tu. Huu ndio basi. Hii mzuri sana. Ala, kumbe hivi ukifanya zinaweza kuwa bomba kubwa eh? Hii. Bomba kubwa mzee mwana. Bomba kabisa. Hii ni bomba kabisa. Iko pingili tu hapa katikati. Hebu shika uone. Tani tena iko na utelezi hapa. Safi kabisa. Eh? Safi kabisa. Tutatoboaje hii? Hii pingili. Tizo kweli ni pingili tu. Tutafanya hapana, hapana shida. Tutatoboa kwa KK. Kama ile masalamu. Eh, itakuwa lakini kubwa, tutafanya kila size. Na urefu itakuwa mbona mianzi mirefu hii? Tutumia nondo. Naunganisha kule. Napeleka. Sasa katikati tunaweza kuegeuza. Basi kazi ya kwanza ni kuiondoa hiyo pingili. Alafu tutapima nguvu ya maji kwa vyombo vya utaalamu. Tukishapata tutajaribu
kuunganisha. Ndiyo. Kusudi Mwanzi mpaka Mwanzi maji yapite. Sawa. Yatawezekana. Hakuna shida. Inawezekana kabisa. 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 Eh? Haiwezi kupasu? Haiwezi. Itaondoa tabu yote kwa watu katika nchi. Ah, itakuwa mzuri. Matatizo yote yatakwisha. Safi kabisa. Asante sana. Bas, mzuri sana. Chemi la ni zaidi kuliko ile njana. Lakini ukichonga na kaka sana umesha mali. Hatari kweli. Sasa ndio mbona ule. Ni Nimekuja hapa bwana Pio kwa shida muhimu. Nimetoka mikoani nafikiria kufanya utafiti wa kutengeneza bomba za mianzi na miti. Nimefika huko maji wamenifukuza, hawataki kunisikiliza. Kwa kuwa ulikuwa mkubwa wangu zamani katika wizara ya ardhi na unajua ni mtumishi wako mzuri, naomba unisaidie shauri hili. Sawa. Watu wananchi katika nchi wamewekwa katika vijiji. Na kwa hivyo tumeharibu vyanzo vyao vya maji vya zamani, na serikali na chama tumetoa ahadi ya kuwapa maji safi. Na tutatumia njia yote ile kuwapa kwa njia ya bomba ya chuma, plastiki, na kama unafikiri kutumia malighafi ya nchini humu ya mabomba ya mianzi na miti, wazo ni nzuri. Kwa hivyo mimi nakutuma kisi waziri mkuu, wizara ya fedha, wizara ya mipango, wakupe msaada, na mimi nitakuwa nyuma yako. Ukipata tatizo lote rudi kwangu, nitakusaidia kusukuma. Asante. Asante sana mzee. Asante kabisa. Asante mzee. Asante. Lakini hujui maji ni muhimu katika maisha ya binadamu. Muhimu ndio. Ukijisikia kiasi cha kutolea kiu tu. Maana kama ni kiu hata pombe tunaweza kujinywea ukaondoa kiu. Sawa tu kijana. Sisi uzee wetu huu tunatumia pombe, tuna afya nzuri. Mabomba yana kazi gani? Kwanza mimi ngoja niondoke zangu. Hii ni kazi ya wanawake. Kangoje kazi ya wanawake hii. Sisi hatuna haja sana. Kizima kimejaa maji tele, tumechimba juzi tu. Basi sina haja nayo. Sina mahaja na mabomba. Kwanza acha kazi gani? Tujiangalie basi hii kazi ya wanawake size. Mama mambo huyu mzee hapa. Ungefanya nini sisi? Na wanaume mnapinga tu bila sababu. Maji yenyewe tunachota visimani kwa mbali kweli. Unakuta wewe maji yamechotwa tu yamewekwa kwenye mtungi alafu na mwaga mwaga. Unapinga usiweke bomba kwa nini? Hii ni kazi ya wanawake. Kisima kimejaa maji tele. Sasa nyinyi mnasema bomba. Bomba sina maana nazo, si wala sina haja na bomba mimi. Mimi hapa petu mimi nimekaa, sina habari kabisa mimi. Nafikiri hatuchoki. Visima venye viko mbali alafu napinga usiweke bomba. Upingaji gani huo? Sijui mtu wewe kama wewe ungekufanya nini? Wanawake, hamniwezi kabisa mimi. Nimejiregeza tu. Mimi ningekuwa nitawapiga wote, nitawapiga kabisa. Kwa nini mnaniambia mabomba? Mabomba mimi sina habari nayo mimi. Mimi sina habari kabisa. Mimi nakwenda kunywa pombe mimi. Unapinga tu, lakini tumekuweza bwana. Ah, sina habari kabisa. Sina habari kabisa mimi. Sina habari. Naweza kuwapiga wote. Naweza kuwapiga wote. Tutakwama hapa leo. Tumekwama hasa sisi, tutakwama. Tumeshakwama hivi. Tumeshakwama. Tutafika kweli? Tutafika. Kwa shida hiyo. Na usafiri hapa sasa unaanza kutia wasiwasi. Karibuni kutazama bomba za mianzi wageni wangu.
Hizi ni bomba aina ya mianzi arundinari alpina, na maungio yake ni haya hapa, na haina waya, haichukui nguvu kubwa za maji. Tutaondeza mbele huko jinsi maji inavyochukua. Ndugu waheshimiwa, hii ni pressure gauge, inaonesha nguvu za maji katika bomba za mianzi. Tumetumia chombo hiki kupimia nguvu. Mwanzi huu wa rundinari alpina usiye na waya unachukua 0.5 atmosphere. Hii ni bomba ya mwanzi wa manjano, Bambusa vulgaris. Imefungwa waya na imeongezeka nguvu mara 6. Inachukua 3 atmosphere. Charles, washa mashine. Wataalamu kutoka Wizara ya Maji, nafikiri nimejitahidi kuwaonesha kila kitu hapa. Presha ya maji imeoneshwa nguvu za hali ya juu kabisa, kwamba mianzi inaweza kufanya kazi kama plastic bila matatizo yoyote, na size mbalimbali mmekwisha ona. Kwa hiyo tunatumaini kwamba hii itakuwa ndio njia fupi ya kuondoa matatizo ya mabomba na spare part katika nchi hii. Anipeni shida yenu. Tumeleta ripoti ya ndugu Lipangile mzee. Anasema kama anatumia mabomba ya mianzi, anaweza kusambaza maji katika vijiji vyote nchini kwenye miaka 10 ijayo. Lipangile ni kichaa. Haya si mawazo ya kitoto tu. Kwanza hata marafiki zetu wakisikia habari hizi watatucheka. Na pengine anataka fedha hivyo akaendeleza mradi wake. Nafikiri mzee. Si afadhali kuchukua fedha na kuzitumbukiza chooni? Kamwambieni hakuna pesa, hawezi kupata fedha. Na mtalishughulikia swala hili. Sawa. Mwende, mnaweza kuendelea. Haya, asante. Odi, odi. Mama. Hodi mama. Hodi tena. Karibu. Karibu. Asante. Karibu. Shikamu. Marahaba. Habari siku nyingi. Nzuri tu. Habari hapa kijijini. Nzuri. Kazi na kilimo. Asante. Ah, vizuri. Kazi sana. Na nini? Ah, kazi inakwenda vizuri sana mama huko ninakofanya. Mm. Nafanya mambo makubwa sana, nimefanya majaribio mazuri sana. Lakini hiyo kazi nafikiri kwako itakuja mbaya, kwa sababu alikuja bwana Saidi hapa, tumezungumza, nikampa chakula akala, halafu yeye alianza kunihadisia mambo ya mianzi. Pangile, mimi nimekuja hapa kwa habari mbaya kidogo. Nimepata habari huko mtaani katika kutembea kwangu kwamba Lipangile ameanzisha kazi ambayo sio nzuri ya kutengeneza mabomba kwa njia ya mianzi. Na imeonekana hela za serikali nyingi zinapotea. Sasa ningekuomba umweleze hiyo kazi aiache. Mimi ni rafiki yake, imenibidi nje nikueleze wewe mama, kwa vile sipendi rafiki yangu apate hatia, na pia ni hatari hata kwa mama yake, kwa mama yetu. Akifika hapa tafadhali mueleze kwamba hiyo kazi aiache kabisa. Tafadhali. Lipangile, mzuri wewe kuacha kazi ya mianzi. Maana hii kazi itakuletea matatizo makubwa sana. Wenzao wamekuja hapa wameniambia maneno mengi, kwa hiyo sasa mimi nakukataza, kama ni mama yako acha kabisa kazi ya mianzi hiyo, iache kabisa. Sina shida na hiyo. Acha kabisa.
siwezi kuacha kazi hii mama. Mimi nitafanya kazi hii. Kwa sababu ni kazi nzuri itasaidia watu katika nchi hii. Hawa watu fitna wananifuata mpaka kwetu, watu wabaya sana hao. Tena wako kikundi watu hao. Sitaacha kazi hiyo, nitafanya mpaka mwisho. Bwana Lipangile na wenzake kwa mara ya kwanza wanakwenda msituni kukata mianzi ya kufunga kijiji cha kwanza. Na walifaulu, wana kijiji walianza kupata maji. Baadaye mianzi ilianza kuliwa na mchwa na kuoza kwa ajili ya vidudu vyenda na maji. Hayo ndiye matatizo yaliyompata Bwana Lipangile. Yaliyo kukataza kushughulikia mambo yako ya mianzi. Tatu, kutumia fedha za Wizara ya Maji kwa mambo yako ya mianzi bila kibali. Nne, matokeo yake mabomba yako ya mianzi yameoza na kuhatarisha afya za wananchi. Kwa hiyo uongozi wa wizara umeamua kukuachisha kazi kama mhandisi mkuu wa maji wa mkoa. Sasa nasikia bwana Lipangile alifukuzwa kazi kwa sababu ya kushirikiana na mabomba ya mianzi. Na wote tulifikiri ndiye atakuwa mwisho wake. Kwani kufukuzwa kazi jambo la ajabu? Kama alifukuzwa kazi shauri zake. Maana yeye mwenyewe kajitakia matatizo yeye mwenyewe. Lipangile, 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 Lipangile. Ah. Yana sikiza wana hishi. Wana. Punguza sauti wewe kijana. Ah, Lipangile, Lipangile, ufanye nini mradi kwa taifa yule bwana wewe. Na kuweza kufunga connection zile, yani viungio. Kwanza nitumia ngozi zikawa nachukuliwa na mbwa. Mwisho nikagundua kwamba hakuna kitu kiteweza ni ile polishing. Tukatumia ile mpira, ile bomba ndogo, tunakata kipande inchi 6 tunaungia. Ndio ilikuwa kazi yangu kwenye mabomba ya mianzi haya. Nisikia kina mama. Shughuli ambazo zilikuwa kazi zangu hizo kwenye mradi wa mianzi. Angia kukata tamaa. Chama kizidi kumpa msaada na kuendelea na kazi yake.
tangu mwanzo siasa yetu ya chama ni siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na nilipokuwa waziri mkuu, hiyo ndio ilikuwa siasa yetu vile vile. Kwa hiyo baada ya kuona na kusikia maendeleo ya mradi huu nilivutika sana. Kwa siku sita kabisa kukubali na kuupa msaada wote uliostahili. Kwa sababu unatekeleza siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea. Tuna matatizo, nimekuja tena kukuomba msaada mwingine. Matatizo haya nataka wataalamu wa mchwa, wataalamu wa madawa ya kukataza kuoza miti na wataalamu wa mbao na mashine, kwa sababu tumeanza kutengeneza na matangi ya mbao. Sawa. Nadhani pengine unge jaribu wa fadhili katika nchi rafiki kama vile Holanzi, Sweden, Norway, Denmark. Naimu sir. Zo'n 5% aan koper en arsene uitgespoeld en alleen het chroom is nog iets te veel. Nou, dat moet dus nog wel iets beter kunnen. Nou ja, er is in ieder geval geen rotting meer op de bamboepijpen. Oké, ik zal... Ndugu wana kijiji, nimefika hapa kuja kufungua maji rasmi ya mabomba ya mianzi ambayo yanatumika Tanzania nzima sasa katika mikoa mbali mbali. Watu 100,000 wanapata maji katika bomba za mianzi. Mgeni rasmi nimemleta kufungua maji kwa niaba ya serikali ni mkuu wa mkoa. Karibu mkuu wa mkoa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu. Tufurahie maji. Pangile.